Bado niko shuleni Kipepeo hapa Milimani viungani mwa jiji la Nakuru. Na kama ndio kwanza umejiunga nasi, leo jamii yetu inaangazia mchezo wa karate hapa shuleni Kipepeo. Lakini mchezo huu unaelezwa kwamba si hapa peke yake ambapo unafanywa. Unafanywa katika maeneo mbalimbali na watu wa rika mbalimbali kwa malengo tofauti. Na mchezo huu kama unavyoelezwa kwamba unadumisha sana nidhamu miongoni mwa wale ambao wanajifunza. Kwenye awamu ya pili tunaendelea na mazungumzo haya tukiendelea kuchekecha na kupiga kurunzi mchezo wa karate. Tukirudi kwako mwalimu Paul, sasa kwa Paul wewe mwenyewe. Hebu nipe historia kidogo, ilikuwa vipi ukajikuta umeingia kwenye hii karate hadi kwa mkufunzi wa huu mchezo wa karate? Mimi back in high school tulikuwa kuintroduciwa kitu inaitwa another sport ambayo mimi sikuitaka. Wakati nilipoingia nilipokuja Nakuru mwaka wa 2000 after kumaliza kidato cha 4 nikajiunga na mchezo wa karate. Niko ni 20 years from when I started karate. Ulikuwa umepata historia ya mchezo wa karate ndio ukaja Nakuru kujiunga na karate ama kwenye pita pita zako ndio ukasema ah acha nijaribu hapa? Yeah, unajua tumkuu wa shule vijana wanaweza kujiunga na karate, naweza taka kujiunga na mchezo mwingine, lakini mimi ilikuwa kwa akili yangu. Shule kuintroduce taekwondo, lakini nika train mwaka moja. Lakini akili yangu ilikuwa ni kwa karate. Mbona ukataka taekwondo? Yadiki ni ile ilikuwa kwa akili yangu. Yadiki Mungu alikuwa amenielekeza kwa hiyo njia. Lakini ukiangalia taekwondo na karate ni kama uwezi tofautisha sana. Ni tofauti kubwa sana. Tofauti ni nini? Taekwondo wana involve only kicking. Karate we are having punching. Umeona hizo zote nimefanya sweeping. Yes, kicking also. And punching. We have all those combination. Kwa uwe akili yako yote ilikuwa kwenye karate? Ilikuwa kwenye mchezo wa karate. Na katika hiyo wakati nimejiunga na karate ni training mwaka saba. Nikakuwa mwalimu. Nipo kuwa mwalimu nimekuwa nikifunza kwa mwaka 15 sasa. Nimekuwa nikifunza karate kwa miaka 15. Ya, yeah, nimekuwa mwalimu wa karate na ninajifunia kwa sababu hata wiki ijayo tunapeleka timu ya Kenya kwa nchi ya Dubai. Na kwa hiyo tukipeleka timu ya Kenya niko na wanafunzi wangu wa karate pale wa kutoka kwa klabu yangu. So najifunia kwa hiyo mchezo. Kwa hiyo pia viwango vyako vimefikia sasa vya kimataifa. Kisa mnaenda nchi za nje na mnaenda kuwakilisha kule Kenya. Ni kwamba mnaendelea kupanda ngazi. Je, mmeenda nje ya nchi mara ngapi hivi kuwakilisha Kenya kwenye mchezo wa karate? Kwa timu ya Kenya imekuwa ikienda, hata hii mwaka imeenda Egypt kuwakilisha Kenya. Lakini kwa mimi binafsi hii ni trip yangu ya tano kuwakilisha Kenya. Lakini nawakilisha Kenya sasa kama referee. Bali na mimi kuwa kocha wa karate, mimi ni referee wa international World Karate Federation judge. Niko revo B, naenda revo A. Yeah. Mimi nakwambia unaweza angalia mchezo huu wa karate ukaona tu ni mchezo tu hivi hivi, labda pengine mwanao akijiunga pale ama kijana wako ama msichana wako, unaweza naona kana kwamba haina manufaa. Lakini kulingana na mwalimu Pole hapa, unasikia jinsi ambavyo mambo yanaenda. Mpaka sasa anatarajia kuwa referee, kuwa judge wa kimataifa katika huu mchezo wa karate. Tukiendelea zaidi bwana Pole, mbali na kwamba huu mchezo umekufikisha mbali na umekupa manufaa makubwa, kuna manufaa gani mengine ya kuingia kwenye huu mchezo wa karate? One, naweza himiza watu wote wangetaka kujiunga na hii mchezo. One, for your physical fitness, for your health, mchezo ni mzuri sana. For your self defense, unastahili kujiunga na hii mchezo. Na sio kesho, leo. Leo. Yeah, kama unasema nije lini? Nije lini na sare yangu? Tunaweza anza leo. Nimeshamaliza na watoto. Leo sina sare bwana, siwezi fanya na hili rinda. Lazima nijihami vizuri, alafu nije kama naingia kwenye hiyo timu. Na kuna ile mtazamo kwamba unapoingia kwenye huu mchezo wa karate, wewe ni mtu hatari. Hata jamii inamuogopa kwa sababu mtu alijifunza karate huyu, ni mtu hatari, anaweza piga mtu na vitu kama hivyo. Huo mtazamo ni sawa ama inakuwa namna gani? Huo mtazamo ni mzuri sana kwa sababu ukiingia kwa nchi ya China, wa China wote hawajui karate. Hata wengi hawajajua wanafunzwa wapi. But ukiona mchina hapa Kenya, kila mtu anajua huyo ni mtu mzuri, lakini hujui ni uzemi ni mbaya, anaweza jikinga. Unasemaga huyo mchina ukicheza na yeye, so ni mzuri kwa sababu anaweza jikinga. But wengi hata hawajaiona. But that perspective imeweza ku reduce the rape case in China. Hakuna rape case kwa sababu kila mtu anajua huyo mtu hajui ni nani, anajua karate. Hiyo huyo mtazamo ukijulikana, wewe madamu huyu anajua karate, hakuna mtu atakuchezea. Ama huyu madamu anafunza watu fulani, hakuna mtu anaweza leta hata mchezo hapa. Wanafunzi wenyewe naona wanafurahia sana huu mchezo. Je, ni ile hali ambayo unasema kwamba inapanua mawazo na kuwafanya kwamba kujua kutangamana na wengine ndio inafanya kwamba pia wanaupenda ama ni nini? Pia wajua ni kuna
kuna ushindani katika wanafunzi. Na ushindani unaweza kuwa ushindani mzuri au ushindani mbaya. Kuna ile positive competition and negative competition. Katika shule sana sana mahali kuna watoto, mara nyingi unapata negative competition. Yule anataka kuwagandamiza wengine ili awe juu. Lakini ushindani unaokuja na mchezo kama wa karate ni yule wanaheshimiana, wanapendana, alafu wana ile challenge ya kupenda kujisukuma kuwa mzuri zaidi katika mchezo. So hata wanapofundishwa mchezo huo ni katika hiyo hali ya kwamba tunajiboresha sisi wenyewe. Tunajiboresha sisi wenyewe na sio kwa sababu ya kupenda kuwa mzuri zaidi kuliko mwingine, but ni kwa sababu ya kuwa pamoja kama kundi. Ndio maana wanaufurahia sana. Mara nyingi hata tunawapeleka katika mashindano na vikundi vya nje na wanafanya vizuri sana. Karate niliposema hapo mwanzo ilitoka Japan. So karate we are using Japanese language. Yeah. Na sometimes kwa sababu labda hawaelewi na tafsiri kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili. So we are using Japanese. Ah, yeah. Kwa kusema, sijui unasema nini? Ah. Mguu mara unanyanyuliwa juu. Kila tekniki iko na jina yake. So nikisema maigeri, I mean kick. Nikisema izuki, I mean punch. Nikisema uchiuke, sublock. Ageuke, sublock. Na unachukua muda gani kujifunza hiki Japani ili kwamba na wewe uweze kufundisha wengine? Ilinichukua labda muda wa mwaka mbili kuielewa kabisa. Mwaka mbili nilikuwa nimeelewa. However, ukiingia karate leo kwa zile tekniki unafanya, kwa sababu tunabidi turudie kila siku ili uweze kushika. Hiyo tekniki lazima niitaje leo, niitaje kesho ili uishike. Alafu tuko na hizo sessions za theory hapa na pale, unaenda ukishika pole pole. Na hapo nikuta kuuliza kwamba kuna theory kwenye huu haya mafunzo ya karate ama inakuwa vipi? Iko theory na practical. So theory, I tell you what is this? This is chudan uchuke. Then I do it. So theory and practical. Zinapelekana pamoja. Sio darasani na kuandika. Hakuna kuandika, tuandike hapa. Lakini ukishashika unaweza enda make your own notes na ile kitu mwalimu alikufunza. Kwa hawa watu wazima, ukifunza watu wazima na watoto, unaona ni group gani nashika haraka kuliko nyingine? Labda ni rahisi zaidi kuifundisha kuliko nyingine. Watoto wanakuwa rahisi sana. Sana kufunza mchezo huu. Na wanashika haraka sana. Kwa sababu mtoto ni mwepesi wa kuelewa maneno. Hana uzito na shida kupambana nayo. So wanashika techniques haraka sana. Yeah. Kama mimi nikija nafaa kupunguza kilo kama ngapi hivi? Ah, wewe hausi mbaya sana. Wewe kutupa kilo 10 unarudi msichana. Kilo 10? Kuna wale wenye mtazamo kwamba mimi naingia kwenye karate ndo nipige watu. Mimi naenda kwenye karate si kwamba ni mwana sporti. Sio kwamba nini ndo watu wanijue mimi ni nani. Mimi ndo niseme kwenye ule mtaa. Kuna wale ambao wanakuja na mtazamo kama huo. Hata wewe mtazamo wako wa kuingia karate ili ni unyoshe watu eh. Na hiyo ndio watu wengi wanakuwa na huo mtazamo. But ukikuja kwa karate baada ya mwezi moja mwezi mbili unakuwa umetulia. Ile mtazamo inakuwa ume change mind kabisa. Yeah. From ati nitapiga watu utajipata unaogopa kwa sababu unajua you know madhara ya vita already. So uwestaka karate unaitumia tu wakati uko ndeja. Sio kwenda kuchokoza ama kupigana ovyo. My name is Shamin Nyambura. I like karate because it helps you be flexible and fit together with your friends. Na kwenye haya mavazi ndio cha kwamba mnavalia mavazi meupe. Nimeona kwamba mishipi ni ya rangi tofauti. Hii mishipi ni kuongeza tu madoido ama ina maana yake? Katika mitihani ya karate hiyo ndio inakupea mishipi tofauti tofauti na rangi yake tofauti tofauti. Hii ni third degree black belt. Hii ni degree ya tatu ya karate. So tukianzia hizo mishipi, ukijiunga leo ukikuja ujiunge na karate utafunga mshipi wako wa white. Kuonyesha ujui chochote. White. No. You are starting to run. Wewe ndio unaanza. Unaanza sasa. Ukishajifunza kwa muda wa mwezi sita, unafanya mtihani wako wa kwanza. Unaweza pata yellow belt ama orange belt. Ukishaenda mwezi mwingine sita, kuna ile mafunzo kulingana na syllabus, unaweza pata red belt ama green belt. Ukiendelea hivyo kuna blue belt, purple belt, brown belt. After kitu mwaka tatu, ine, sana sana nne, unaweza pata brown belt. Mwaka ya tano, ya sita hapo, kama utakuwa umetimiza ile inastahili kwa hiyo, unaweza pata first degree ya karate. Sio chini ya mwaka tano ama sita. Asa unapata black. Black belt. Na sio kusema umepata black ya umekuwa mwalimu, hapana. Kisha mapata black, unaenda kwa mafunzo ya kuwa now a karate instructor.
I want to move from my belt and go to a higher belt. Kwa kumbe mishipi na maana yake si kwamba ni madoido. Kubwa sana. Sijui kama umepata hilo mtazamaji. Ni kama kulingana vile na idara ya usalama ambapo kuna viwango tofauti. Mtu anapoingia tu pale kwenye kikosi cha usalama hana alama yoyote zaidi ya sare ya polisi, lakini akiendelea vile kuna viwango tofauti. Unaona kuna nyota moja, nyota mbili, nyota tatu hivyo. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ndio ina maana inamaanisha kwa hii mishipi. Eh. Kuna wale wazazi ambao hajaelewa vizuri na umuhimu huu mchezo wa karate, utawaambia namna gani? Kwa wazazi naweza washauri waache watoto waingie kwa huo mchezo wa karate kwa sababu una manufaa mengi, hata unakuza hata misuli ya watoto. Uko na manufaa kwa watoto hasa vile wanavyokuwa. Kwa hivyo ni mchezo mzuri. Na nasahimiza wa Kenya wote, watu wote wa Nakuru mnaponiangalia hivyo. Karate ni mchezo mzuri sana. One, kwa afya yako. Two, for your fitness, your body fitness. Three, kwa health yako ya mwili. Magonjwa mingi inaletwa kwa ile chakula tunakula. Join karate na hiyo magonjwa yote mingi. Ukifanya exercise, hiyo itakuwa ikikuondokea. Tatu, you run a self-defense. Unaweza jikinga wakati wote wa hatari. Ujui hatari itakuja lini. Ukikuja kwa karate, unaweza jikinga, inaweza kukuokoa. Ya nne, it's a sport. Saa hii wachezaji wetu wa Kenya na wengine wana hapa Nakuru wanaenda World Championship, watakuwa pale Dubai kwa wiki mbili kuwakilisha Kenya. So pia ni sport. Ya tano, ukishakuwa mwalimu ama ukiwa ukiwa kwa Kenya team, kuna ile mapato unapata. So iko mapato. Na pia unaweza kuja kwa shule kama hapa Kipepeo ama shule nyingine pia kabisa, ukapata ajira, ukaandikwa kufundisha wanafunzi. Nafikiri kwamba jinsi ambavyo amesema mwalimu Paul, ni mchezo ambao unasifika kwa kudumisha nidhamu. Na kama kuna kitu muhimu katika jamii ambacho kinaweza fanya jamii ikawa jamii bora, ni nidhamu. Pindi ama mara nidhamu inapokosekana, inaposemekana kwamba maadili yameporomoka, kuna kuna mambo mengi maovu ambayo yanatatiza jamii, nafanya kwamba jamii inashindwa kuwa thabiti na hivyo kuleta wasiwasi ama kuleta hatiati katika msimamo wa kitaifa na hata familia na kanisa na jamii kijumla. Basi kama vile karate ni mojawapo ya mchezo ambao unasifika kwamba unaweza dumisha nidhamu na kuzuia hata vijana kujihusisha katika dawa za kulevya, tuseme nini? Ile ni kuunga mkono. Sijui wewe kipi ambacho unapenda, ama basi kwenye spoti nyingine yoyote ile ambayo unaweza kujiunga ili kwamba ikusaidie pengine kimapato, kinidhamu na ukaweza kufurahia, itakuwa vizuri kabisa. Na ile Luseno, jamii yetu kutoka hapa shule ni Kipepeo, eneo la Milimani viungani mwa mji wa Nakuru. Hadi juma lijalo, kwa heri. Lakini onyesha kwanza mimi nikija mara kwanza nitajifunza nini. Hala. 3, 4, aya. Nitavalia sare rasmi alafu nije nifanye haya mazoezi ili kwamba na mimi niwe fit. Ama namna gani? Awesome. Aya, kwa heri. Rose.